Hello, hello guys. I'm your boy Andanje. And before tuendelee guys, na waomba tu tusaidieni pale, nisaidie pale kwa YouTube kwa kusubscribe. Make sure umesubscribe before watch your video. And guys, venye nataka kuambia, I was attacked yesterday in the morning with a goon. Naweza sema ni goons because walikuwa watu wawili, a man, mwanaume na mwanamke. So jana asubuhi ikielekea 6, mimi huamka asubuhi mapema naanza kufua. So nilikuwa nimeamka naanza kufua pale nje. So nikiwa nimerudi kwa nyumba kuchukua sabuni, jamaa alikuja akanipata niko kwa nyumba. Akaanza kunipiga, akaniumiza mkono, mbavu, kichwa, hii kichwanoni imefungwa. Akanifunganisha na kamba pale. Baadaye mwanamke akakuja akachukua mtoto akatoroka naye. So tunaomba mwendelee tu kuniombea, mwendelee kuombea mtoto wangu penye yako. Sijui mbona wananifanya hivi kila saa. Mimi nateswa kila saa, napigwa kila saa, naharasiwa. Hii ni nyumba yangu ya tatu nikihama. So sijui nitahama niende wapi. Hii ni nyumba yangu ya tatu nikihama. Sijui nitafanya. Yaani paka nimeanza ku give up na maisha. Sijui nilikosea wapi. Sijui nilio. Yaani sijui hata nieleza aje. Sijui nieleza aje. So jamaa, huyu jamaa alinipiga na rungu akanitolea pistol. Akaacha kama amenifunga na akatoroka. But tumechukua footage za CCTV za plot, tumeweka pale. Utaziona, kuna hiyo video tumeweka pale kesho saa 5. Mtaona hiyo video full venye iko. Hiyo video full, tumechukua CCTV venye ziliwa capture hao watu, tumeweka pale. And guys, kama uko na information yote about mtoto penye yako, unaweza tuambia kwa 0790258949. 0790258949. Mara ya mwisho 0790258949. Unaweza nipigia pale ama unitumia WhatsApp. Kwa anything tu yenye unaweza ni advice naye. Mimi naomba tu mtuembe, utusaidie. Sijui naweza fanya. Jimwombe mtoto wangu penye yako, Mungu ampate tu uzima. Unakumbuka last time aliibiwa? Tukampata kwa hali yenye sio mzuri. But naomba tena this round Mungu tu amlete. Na nyinyi mniambie venye nitafanya. Venye nitafanya. Naomba tu msichoke kunisaidia kumtafuta mpaka tumpate. Nimefika mwisho wa maisha, nimefika mwisho wa dunia. Sijui naweza fanya nini. Nairobi nitashinda nikihama, natoka hapa, nikienda hapa napatwa, hapa napatwa, unaona? Sasa hii nataka niende nirudi hospitali check up. Nikitoka hospitali niende tena kwa police station nione wamefikishia wapi. Munisaidie tu kwa kunisaidia kutafuta mtoto, kuniombea. Naomba tu muniendelee kunisaidia. Naomba tu, nawapenda sana Kenyans. Please support us by your prayers, your advices, everything. Sasa hii mimi ndio huyo, siwezi shika kitu na mkono yote. Ni mkono mmoja ina function. Ingine imekataa. Kichwa ndio hii, kichwa inagonga kila mahali. Pavu ndio hizo. Mwende tu kutuombea, naomba tu. Mtuombe. Naomba tu. Msituache, msiniache. Hii ndio kila kitu. So guys, nimesikia nikiwaambia mtoto wangu amekidnapiwa na watu wenye sijui ni wakina nani. Naomba tu mtusaidie tu, mtusaidie. Mimi sijui ni mbona nafanyiwa hivi kila saa, napigwa, nateswa, nadhalilishwa,
sijui nilikosea wapi. Naomba tu mwendelee kutusaidia na mnipatie advice venye naweza fanya juu Nairobi hii ni nyumba yangu ya tatu nikihama. Mnipe advice venye naweza fanya sasa. Mnipe tu advice. Nipeni tu advice, naweza omba tu advice tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Na najua Mungu atawabariki sana. Saidieni tu kwa maombi. Mkisikia penye kuna mtoto wangu please mniambie kwa hiyo namba nimewapatia pale. Mwendelee tu kuniombea, mwendelee tu kutuombea. Mkuombee mtoto wangu penye yako. Sitaki apatikana penye alipatikana last time. Mungu amrudishe in peace kwa amani. Mungu amrudishe tu kwa amani. Naomba tu. Alafu before tuendelee, make sure umesubscribe pale kwa channel yetu ya Andanje TV. Usiwachi tu kama hujatusaidia kusubscribe. Tusaidie na kusubscribe pale. And I know God will bless you so much. Yeah. Sijui nitafanya aje juu sikutarajia inaweza kuwa hivi. Sikutarajia inaweza kuwa hivi. Maisha yangu imekuwa mbaya. Daoli ya tu kusumbuana na mwanamke, kusumbuana na huyu mwanamke, kusumbuana na huyu mwanamke. Ananitesa, ananipiga, ananifanya. Yaani naomba tu muendelee kutusaidia. Tafadhali. Muendelee kutusaidia tu. Sijui nitaanzia wapi, sijui nitamalizia wapi. Nimejaribu, nimejaribu. Sasa saa hii paka wanataka kuniua. Sasa hiyo nataka kuniua tu. Sijui nitafanya aje. Sasa hiyo nataka kuniua. Nataka kuniua. So, naomba tu mtusaidie, mtuombe. Ya nifanye niende hospitali, nasikia vibaya. Mungu awabariki sana kwenye maocha. Tusaidie na kusubscribe pale. Usiwachi kama hujasubscribe. And God will bless you so much. Have a wonderful time. I love you guys.